tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi? Eh? Mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza? Wale wanakubali uchumi nione kwa mkono, wale wanakubali tubadilishe uchumi. Sawa sawa. Swali ya pili. Tukibadilisha uchumi, nyinyi mnataka tungojee ile inatoka juu, atujui itafika lini, ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa kwa hawa vijana ambao hawana kazi, tuwashughulikie kwanza mpaka wapate kazi, alafu tuende kwa wafanyabiashara wadogo wadogo hapa micro na small mpaka wapate pesa ya kuinua biashara yao, alafu tusaidie wakulima wazalishe chakula ya kutosha hapo kwa bottom up. Mimi nauliza nyinyi, mnakubali hapa kwa bottom? Tuanzie hapa chini. So ni bottom up ama ni ile tunangojea ya juu? Ni bottom up. Hebu nione wana anakubali bottom up. Swali.